video kahit po naman. Jackie Boss. This game is tough. Very physical.
sure kama wewe ndio unafanya hivi ni kwa nini kwa spring the spring baba yeye sasa tafuta ndio kwa kuna mada spring mtu mmoja akishika mpira hii haizi shika Wamekwara. Eh. Ah, tuko tuna yeye hapo. Yaani ndio. Kama unakuaribia na ndio. Gracias.
Three,
kuuliza rugby ya rugby jambe rugby ni ngumu lakini ngumu
Come on!
mambo ya video. Video kitu ume Google YouTube. Ni za rugby bwana. Ah. Eh na chana shimenga angalia. Aya. Drop inside. Nice one. Maji huyo. Wewe maji.
Yeah.
sima. Ah, watch out.
lazima. Thank you.